Nafikiri mnaweza mkaona sura yangu nilipo hapa. Ni tofauti sana na inavyotafasiriwa. Inawezekana inatafasiriwa mtu katili, ajabu, kali, ovyo. Siko hivyo. Mimi ni mpole, mnyenyekevu, mwenye upendo mkubwa, ninayeogopa dhambi na niliye na hofu ya Mungu. Lakini ni ukweli, mimi ni mkali kwa maovu. Wala rushwa, matapeli, wala madawa ya kulevya, majizi, wanaodhulumu watu, wanachua maisha ya chini, kwao kwa kweli mimi nitakuwa mkali. Na ndio maana siku zote ndugu zangu nimekuwa nikiwaomba mniombee ili nikafanye hii kazi ya Mungu. Ninafanya haya kwa niaba yenu. Kuna mahali tulikuwa tumefikia pabaya. Nchi ilikuwa inaenda pabaya. Inawezekana ilihitaji mtu kama Magufuli kuinyosha kidogo. Napenda niwathibitishie Watanzania wote, hatua hizi tunazozichukua ndogo ndogo ni za kuliweka taifa liende wima, tuweze kufanikiwa kupata maendeleo ya kweli ya taifa linalomwamini Mungu. Napenda muamini kuwa mimi niko kwa niaba yenu. Najua huu rais si wangu, rais mnao ninyi, mlioamua nitumike kama mtumishi kwa wakati. Nawaomba sana muendelee kuniweka katika sala zenu, ili kazi hii ya urais sinipe kiburi, nikawe mtumishi wa watu, kwa sababu katika sala zitakazotoka kwenu zikanifanya mimi niwe mtumishi wa watu na nifanye kazi kwa kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika kuwatumikia watu wake walioumbwa kwa sura yake. Sisi kanisa tunakuombea na tutaendelea kukuombea uzidi kuwa na ujasiri huo. Tunazidi kukuombea kwa Mungu akupe afya njema. Usiache kusimama katika lile la kweli. Na mwenyewe umesema, sema kweli ni mpenzi wa nani? Mpenzi wa Mungu. Endelea kuwa mpenzi wa Mungu, Mheshimiwa Magufuli. Tunamwomba Mungu azidi kukupa washauri wema, washauri wasio na unafiki, wasio na hila na malengo ya kujinufaisha binafsi, washauri ambao wanajikomba lakini wakiwa na ajenda ya binafsi. Mungu akupe washauri wema, Mheshimiwa Rais.